Baba. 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 Garseni oye. Garseni oye. Tana oye. Sasa hapa tuko na Mheshimiwa Saidi Posta, mbunge wa Galole, ako pale. Mnamwona eh? Na pale tuko na Deputy Governor Mheshimiwa His Excellency Mahat Ali Loka. Mnamwona eh? Haya, na pale pale tuko na mdosi Secretary General wa chama cha ODM anaitwa Sifuna. Makofi. Pia ako pale. Pale tuko na mdosi minority leader kwa Senate, na jirani yetu Senator Madzayo ndio yule pale. Makofi. Na hapa upande huu nina majamaa hapa. Nina majamaa wapi? Nina majamaa wapi? Sasa kwa sababu ya muda, nataka nimpishe kidogo mheshimiwa, hapana, 001 Mheshimiwa His Excellency Abdul Swamad Nasir. Ako hapa kujionea mwenyewe mambo na macho. Kidogo uzungumza na watu wa Garseni mheshimiwa. Haya, wana Garseni, hamjambo.